narudi hapa tena mimi ni Mkisii. Mimi Mkisii nikikutana na Raila Amolo Odinga, kitu ya kwanza nitamuomba msamaha. Nimekuwa nikiongea vibaya juu yake, nitamwambia samea Mkisii. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi na mtoto, mimi ni mtoto bado sijakuwa ndio naku. So nisijeze na mzee, nitamuomba msamaha. Kitu ya pili, mimi natoka constituency zinaitwa Borabu constituency, Nyamira County. Mbunge wangu ni ODM, anaitwa Bwana Patrick Osero. Nitauliza baba, huyu mtu ako wapi na maandamano yake kule Borabu? Sio, nitamuuliza hiyo swali. Juu huyo mtu ni wa ODM, hata kama ndio mimi siko hapa, lakini huyu mbunge wa ODM ako wapi? Juu baba akifaulu apate kitu saa hii, watu kama hao ndio utapata sasa wanaanza kuzungura hapa, kuzingira hapa. Kitu ya tatu nitamwambia baba. Wakati Chebukati alisema Ruto ni rais, Ruto alisema kuwa Raila Amolo Odinga afanye kazi opposition. Nitamwambia baba sasa, leta maandamano sababu ni ya opposition, kazi ya opposition. Nitakuwa mbele huko, lakini nitabeba, sitabeba mawe. Nitabeba matawi. Nitabeba nini? Nitabeba matawi. Kitu ingine, mambo ya safa. Tusidanganyane jameni. Tuachane mambo ya safa. Safa imefanyiwa ukarabati. Saa hii ukiletewa huko utaambiwa, number one alikuwa William Samoei Ruto, the president. Akifuata na Raila Amolo Odinga. So baba Raila Amolo Odinga, wachana na safa. Go back to the people. Wakuambia the way forward. Tumekubaliana. Kitu kingine ni hii Grand Coalition. Wazungu wametubeba sana na ufala. Wazungu wanatakanga viongozi wao peke yao ndio wanufaike na Kenya. Si wa Kenya. Hii Kenya ina belongs to the people of Kenya, not leaders. So Kenya naambia wazungu wawache ujinga, waende kule kwao wakafa nchi yao, waachane na Kenya. Kenya sisi tuko na uhuru wa kujisimamia. Sio kila mara tukifanya uchaguzi nyinyi ndio wakifua mbele eti mnataka handshake. Nyinyi ndio wakifua mbele eti mnataka hii. Kwa sababu ya interest zenu za biashara zenu za upuzi. So mimi naambia wazungu hivi, acheni tafadhali na wa Kenya. Kenya sisi wenyewe tunajua tuko na madini yetu, tunaweza peleka mahali nyingine, tunaweza peleka, asi lazima tuende America, tunaweza enda nchi nyingine. Asanteni sana baba kuja kwa watu. Mimi nakuomba msamaha, sitaongea vibaya tena kuhusu wewe. Asante.